engineer. Watu wengine walikuwa natafuta kazi kubwa ya engineering. Yeye na hiyo masomo yote akachukua mawe akaanza kuvujavuja makadamia na ni engineer mzima. Ndio tunasema wera ne. Kwa hivyo jangwa hakuna kazi ambayo ni mbaya. Hata hiyo yako ya kuvujavuja makadamia ni kazi na ndio tu Kenya tunataka hata kama umesoma engineer mpaka wapi. Niweze kusoma tu hii Euroge ambayo tumesomewa ya mama. Nisome sentence moja peke yake hata kama mmesoma. Kwa sababu kitabu cha pili cha Petero mstari wa kwanza hadi wa 12 nasema wakumbushe hata kama wanajua. Na mimi najua nyinyi mnajua. So hii historia tumeambiwa tasoma kwa kizungu halafu kwa kikuyu. She was a disciplinarian and always demanded to be told the truth. Mesikia hiyo? Na kwa kikuyu tukaambiwa ni alelete kwalia uhoro wa ama na siana siake. Shugaka ni alelete kwa maruga metugo. So ile nitaongea ni kwa heshima ya mama sababu mama alikuwa anapenda kuambiwa ukweli. Sasa kidogo mheshimiwa wangu tuambiane ukweli. Mimi hii kitu inaitwa ukweli ile ambayo mama tumesomewa hapa. Na mimi niko katika hii historia bado. Sija toka nje ya historia. Hii kitu inaitwa ukweli ambayo mama yetu alikuwa anapenda imeadimika sana hapa Kenya. Imekuwa chache sana. Mnaona rafiki yangu mwingine anaitwa Kangata. Hata leo ameondolewa kitini sababu ya ukweli ambao mama alikuwa anapenda. Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe, hakuna kitu ya uongo ambao umeongea, lakini kuna ukweli kidogo umebakisha. Haukusema ya kwamba hiyo barabara ya Bob Harris. Hii barabara tunatengeneza mpaka flyover. Ile barabara nyingine niliamka nikakuja kwako kuweka katika maumau pale Kadakomu wakati nilikuwa vice chair wa transport tulitafuta na wewe. Haukuambia watu. Lakini wakati huo nilikuwa na kuangalia kama sister yangu. Lakini mambo ikaenda vile ilienda nikatimuliwa. Wakati nilikuwa vice chair nilikuwa nakusaidia. Sasa hiyo ya makoa gadhoni wa mshamba ndio alipoa kazi yangu enda umuulize. Sababu mimi sisi ni wa hii boma moja wakati nilikuwa na hiyo kiti nilikuwa nakusaidia. Haukusema ukweli ya kwamba hii barabara ya Gatukuyu kwenda Matara sio Munya alifungua, ni huyu makamu wa rais alikuja akafungua. Na pahali tulikuwa tumeweka hema ni hapa chini hapa. Si ni ukweli ya baba mama alikuwa anapenda? Si mama mimi bado niko katika story ya mama. Mimi nimeongea siasa kweli. Mama alikuwa anapenda kuambiwa ukweli. Na lazima tuambiane ukweli. Sasa mheshimiwa Munya. Tuheshimu mama. Ukikuja hata kama umetumwa na rais ambao tunampenda, ukipata makamu wa rais yako hapo, tufuate protocol. Hiyo message ya president unapatia deputy president anasoma. Sababu huyo ndio ukweli ambao mama alikuwa anataka kuambiwa. Na lazima tuwabiane nini? Lazima tuwabiane nini? Mheshimiwa kanini keka? Mheshimiwa kanini keka, wewe ndio chairman wa budget. Na unajua ya kwamba tuko mwezi ya budget mwezi ya 8. Tumebakisha miezi 4. Na huyu Wanjiku wa Kibe mwaka huu hakuna kazi ya CDF amefanya sababu haujampatia pesa ya kuanza CDF na mwaka unaendelea kuisha. Na hiyo ndio ukweli ambao mama alikuwa na lazima tuambiane. Kwa hivyo tusikue watu wadanganyifu jameni. Kama tunakosa madawa sisi tulitimuliwa kwa viti. Mheshimiwa Sabina uko hapa. Wewe ndio chairman wa kamati ya afya. Na hatuna dawa ma hospitali zetu. Na hiyo ndio ukweli huu mama alikuwa anataka. Na lazima tuambiane nini? Kwa hayo machache, dikwala ukeli hau, na
all your family, you go to Tikai, Kuria, Tati.